michache zaidi. Ya kwanza ni kusema wale walinyakua kibandia wameondoa ile mali ingeleta gharama ya maisha wapi chini, imeenda mifuko ya watu. Kumbe pesa mifukoni ni mifuko ya watu chache, sio ya mwananchi wa kawaida. Pesa ile ilikuwa ilete gharama ya mafuta chini, imewekwa kwa mifuko. Kila kitu imeenda juu. Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto shule, na mkakumbuka baba alisema kutoka Januari kama ni azimio watoto hawangelipa fees tena. Sasa ile inaendelea, wachache wamekalia mali ya Wakenya, wanaendelea kuponda peke yao. Lakini koti ile kubwa kushinda koti zingine ni koti ya mwananchi. Katiba imekupatia uwezo wa kuweka watu kwa viti na kuwatimua. Na wakati kura zinaibiwa, sio kura za baba, ni za baba mlimpigia, lakini kura ni za nani? Sauti yako ndio imenyongwa, sauti ambayo ingeleta maisha bora kwako, ilete unga wa bei nafuu, isomeshe mtoto wako, ikuletee baba kea. Sasa ile imebaki sababu hizo blower amefichua, ni wewe kuamua utaendelea kufinyika au utatoa idhini tutimue viongozi badia. Mimi nimesema niko tayari kulipa gharama, sababu hakuna kitu nzuri hutoka bila jasho. Ile siku baba atapiga firimbi, tafadhali tutoke zote tuchukue usukani. Niko tayari kulipa gharama. Ekani, watoto walio wengi Kenya walale njaa, ndivyo wachache wawe wanakaa na pesa yetu. Baba aliwapatia siku 14, siku mbili zimeisha. Leo ni ya 12, kesho tutaanza kusema ni 11. Hutajua wiki mbili zikifanya nini. Kwa hivyo tuwe na subra. Sisi ni watu wa amani, lakini hatuwezi kunyang'anywa ile ni yetu. Tukiangalia, lazima tujitolee. Wamama nawaona hapa, hata ukiangalia nyuso zao unajua hawawezi karanga, unajua hawana ile wanaweza patia watoto wao. Wababa tunawaona, pengine vijana wetu hata hawawezi pata bibi sababu hawana chochote. Tunataka Kenya ni yetu zote. Vijana wetu hawangeondolewa kazi mtaani, angalau wapate chakula. Sisi tunasema tuungane kama Wakenya, na ndivyo maisha yetu iweze kuwa bora zaidi. Tumekubaliana? Kwa hivyo zote tujitolee, na usiwe mwoga. Siku ya kuzaliwa ni moja, na ya kufa ni ngapi? Zote tujitolee, tuseme Kenya yetu idumu na iwe bora zaidi. Lakini hatuwezi kunyamazishwa watu wetu wakiteseka. Na hii vita si vita ya Raila, Odinga na Azimio, ni vita yako mwananchi. Tukililia yale mateso unapitia. Tumesikizana? Asanteni na mbarikiwe. Niko tayari kulipa gharama. Githurai hoye! Mmefurahia baba? Sasa sisi tumekuja hapa kwa majina. Mimi naitwa Eugene wa Malwa. Najua mimi nimekuwa waziri wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ametuma hapa na Mheshimiwa Kioni tuambatane na baba na mama, tuje tuone hii daraja, kazi ambayo alikuwa ameanzisha na baba. Nimekaribisha. Na vile umeelezewa, sisi wakati tumekuwa ndani tulikuwa na subsidy ya kazi mitaani.
tulikuwa kila mwezi tunatoa bilioni mbili kusaidia vijana wetu kidogo kidogo mitaani waweze kupata kitu. Hiyo bilioni mbili vile hawa jamaa wa Kenya kwisha wameingia imefanya nini? Imekwisha. Sawa sawa. Tulikuwa tunatoa kwa mafuta. Wana boda boda mko?